Aya, bunga oi! Bunga oi! Asanteni sana wanabunge. Na mimi nataka niungane na mjukuu wa bunduki. Amesema ya kwamba kama wewe uko Jakaranda, kuna hapa watu Jakaranda wako na diploma wameweka kwa manyumba. Kuna wako na degree ameweka kwa nyumba. Kuna yule mtu ako na master ameweka kwa nyumba. Kuna yule amefanya form 4 na akapita mtihani akakosa pesa ya kwenda kujoin university. Monday kwa hizi maofisi tuingie ndani. Ukipata mzee wa 70 years piga yeye kofi. Ingia kwa kiti. Sawa sawa. Kwa sababu sisi wazazi wetu wametumia pesa kutusomesha. Wengine wameuza shamba ili huyo mtoto asome asaidie familia. Unakuta Ruto jinsi dada yangu kutoka Mount Kenya amesema ile appointment amefanya leo anaweka watu wa 8 years kwa ofisi. Wale watu wako menopause hata hawezi pea mtoto mimba. Sisi tunaambia Ruto, mnaona niko na room. Na baba atatangaza kesho maandamano. Hata mimi nitakuwa na room. Na yule mtu atapita mbele yangu ana uhai. Mr. Speaker, mada ya kwamba hii mambo ya kwenda parliament kuongea, tunaambia Raila Molo Dinga au wabunge wako kupigia kura, we kuja ongelesha sisi. Kwa sababu umejaribu wamekataa. Hakuna maongezi, mimi najua upande zote zitakubaliana. Hakuna. Kama tu baba anataka handshake, atuambie mapema tuache maandamano. Kwa sababu gani? Baba Raila Molo Dinga, hiyo kamati ambao umechagua na inaongozwa na Otenda Molo. Na huku kamati ingine wameleta watu wenye hawajasoma. Hakuna venye utachukua mtu mpumbavu mwenye hajaenda hata Nasar ulinganisha na mtu wa degree. Aweze agu pamoja. Hiyo itakuwa vita. Na baba amefanya mistake. Kwa hiyo kamati ameweka Olekina. Na Olekina anakuanga na rungu kama hii. Mimi nakuambia hapa hapo watu watapigwa. Kama Olekina alipiga Chabukati. Na sasa wabunge ni wakina nani? Na Chabukati alikuwa na security ya kutosha. Na akapigwa kipara. Number 2, mada. Mada kitari. Wakigoma, je, Raila akitisha maandamano itakuwa tamu. Hiyo itakuwa tamu zaidi. Hiyo maandamano sasa ndio sure bet. Kwa sababu Ruta amezoea kutuma watu Sogoi. Saa hii sasa ako na mobilize Sogoi wakina Sudi kukuja kuharibu hapa maandamano. Tunavunja wakale miguu, hakuna madaktari. Sasa watu kivunja mguu inaoza, tunaendelea na maandamano. Tunavunja mkono inaoza, tunaendelea maandamano. Na mimi nataka niambie madaktari wote Kenya mzima, kaunti zote, gomeni. Hawezi tuambia hakuna pesa kulipa wafanyakazi na state house siku moja inapikwa chakula ya 2 million. One day 2 million. Wabunge wanakula chakula ya milioni 2. Wabunge wa UDA. Na wanasema hakuna pesa. Siku moja Ruta akienda Zambia anaenda na 200 million. Amebeba wabunge wanakula, wanakunia, wanakojoa. Alafu pesa ya kulipa watoto wetu hapa Kenya haiko. Sisi tunaambia, tunasema madaktari wetu wa Kenya, walimu, maaskari. Na maaskari mwache kutumika kwa vibaya. Munanunua unga tu dhati, hata Okanga ananunua tu dhati. Hakuna unga ya askari. Ile kitu askari ananishindia ni bunduki na hongo. Na kusimama kwa marabarabara kusanya pesa kwa manisani. Hiyo ndio kazi yenu. Na ndio maana mnakufa njaa. Maandamano ambayo inakuja, maaskari wa Jakaranda mkiletwa mkule
kwa sababu itakuwa noma. Hiyo itakuwa noma. Naona askari anarusha tear gas, inamrudisha anaanguka chini. Sasa hiyo ni nini? Kwa hivyo nikimalizia, Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Inji yetu ya Kenya, na mwenzangu amesema hapa, Raila Odinga ako na 78. Na bado anajua haki yake. Na vijana hapa wameingia kwa pombe, wamelewa. Hata kunyoa nywele hawanyoi. Hata kutongoza hawajui. Wananuka pombe kila saa. Mutajua haki yenu siku gani? Maundi Kenya, mambo ya pombe Maundi Kenya. Rigathi Gachagua akitaka kumaliza pombe Maundi Kenya, funga wale watu wanatengeneza hiyo pombe. Huyu nominated wa Nakuru Kihika, yeye ndio shareholders mkubwa mwenye anatengeneza pombe inji yetu ya Kenya. Keroche na Kashagwa venye anaongeanga, mtu normal uwezi sema Kenya ni kambuni. Labda uwe mlevi ama ulitoka Madhare. Kashagwa hiyo siku alitoka kwa ba, akakuja kusema Kenya ni kambuni. Jumutu normal, yule umesoma mzuri na uko na degree na uko na master, uwezi sema Kenya ni kambuni. Labda uwe ulitolewa Madhare, siku mbili zimeisha na umezao kumeza dao. Na sisi tunaambia Raila Molo Dinga, venye mjukua bunduku amesema, Sinyanza tuko na state house. Sikizumu state house hiko. Simombaza state house hiko. Sipale Kakamega state house hiko. Mimi nataka niambia Raila. Hii sasa unajua Raila na muambianga na ananisikia. Juzi nilisema, nilitoa hapa mswada ya kusema waweke sheria. Mbunge akipita na ODM, afika saidia aone ODM haina maana, aresign, arudi kwa wananchi. Na hiyo Raila alipropose pale Kamkunji. Naambia Raila, nipatie authority. Nianze kuongelesha wananchi wa Jaluo, Waluya, Wakamba, wale ambao wanataka inji mpya. Tukutane Kisumu. Sisi wote tukishafika Kisumu, baba, tunaanzia pale roundabout. Tunaingia state house sisi wote. Na tunagawa Kenya. Na kila mtu anakaa na amani. Sisi hatuna amani. Na ukiona mwanaume ambaye anasimamisha usiku, huyo ni wa UDA. Huyo ni wa UDA. Sisi hatusimamishi kwa sababu Ruto ni president. Vitu zetu zimepotelea kwa tumbo. Mimi mambo yangu imepotelea kwa tumbo yote. Azimio hai. Azimio ria. Kwa hivyo tunaambia baba, kama yeye anataka handshake, sisi kama raia tutaanza kuuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Lazima ukue president. Na kama utaki kuwa president, uko na pesa mingi na nunua Tanzania, ukae huko. Tutaweka hapo babu wino. Tuanze kung'ang'ana. Hatuwezi fanya biashara moja kila wakati. Na malizia nikiambia watu wa Kenya Kwanza, mimi kama Okanga, Kenya kwisha. Jana walikuwa wamemwaga, walipeleka maaskari ya tear gas Moranga, na hakukuwa na maandamano. Na ndio maana hao maaskari wamelaaniwa. Na kama wakaapa, askari mwenye ako na nyumba mzuri ni ya matope. Mimi nawajua. Unaona askari amekufa, anakaa moja wiki tatu ati anamjengea bomu. Kwani ulikuwa wapi kujenga bomu ukiwa kwa kazi? Tueni mjinga. Alafu nakuja hapa kupiga watu marisasi. Na hata kwako maaskari wengi mama zao hawana manyumba. Mvua ikinyesha wanatafuta tandarua kwa kitanda. Mvua ikiisha wanatoa. Asante Mr. Speaker kunipea nafasi mingi. Mimi si mzuri kuliko wale wanakuja kuongea.